Chat TV tukikuletea habari za magazeti leo tarehe 31 ya mwezi wa 8 mwaka 2020, siku yako pendwa kabisa ya Jumatatu. Tukianza na gazeti la Jamvi la Habari upande wa michezo, kuna habari zifuatazo. Kikosi cha Yanga kina thamani ya shilingi bilioni 2.5. Hii ni thamani ya kikosi cha Yanga, bilioni 2.5. Simba yaanza kama msimu uliopita, yaichapa Namungo 2-0, yatwaa ngao ya jamii msimu 2020-2021. Hasa siku ya jana Simba imeweza kuchukua ngao ya jamii baada ya kumpiga Namungo goli 2-0. Mashine hii ya Yanga kutua Tanzania leo kuanza kazi ni kwamba mchezaji mpya wa Yanga anatua leo, huyu ni Yakubu. Tasuba yakabiliwa na changamoto ya majengo. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Jiji upande wa michezo, kuna habari zifuatazo. Kiduku sasa amgeukia Makinyo. Baada ya Kiduku kupambana na Dula Mbabe, basi sasa anahamia kwa Makinyo. Wameamua. Habari hii ni kuhusiana na siku ya wananchi ambayo ilifanyika siku ya jana pale uwanja wa Mkapa. Simba yaweka rekodi ngao ya jamii. Simba imeweza kuweka rekodi ya kuchukua ngao ya jamii mara mbili mfululizo. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Nipashe upande wa michezo, kuna habari zifuatazo. Lewandowski, mkataba huu sio wa mwisho. Hii ni habari kuhusiana na mchezaji huyu wa Bayern. Yanga yafunika siku ya mwananchi. Ni kwamba siku ya jana Yanga ilifanya vizuri kabisa kwenye siku yao hiyo pendwa kabisa. Morrison aanza kulipa Simba ikianza na taji. Kilichobaki kwake ni change tu. Awa mwiba mkali wakifungua tena msimu mpya kwa taji. Kama siku ya jana mchezaji Morrison amepata nafasi ya kuonesha uwezo wake mkubwa kabisa pale uwanjani baada ya kusababisha penalty na kufunga goli moja. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la habari leo upande wa michezo, kuna habari zifuatazo. Nike yaachana na Neymar. Ni kwamba mkataba kati ya Nike na Neymar umevunjika. Misosi awaumbua wasanii wa Lozi. Hii ni habari kutoka kwa wasanii wa 21. Simba yaanza mambo, na hapa ni baada ya klabu ya Simba kuchukua ngao ya jamii siku ya jana pale. Harmonize afunika wiki ya wananchi Yanga African. Hasa siku ya jana msanii Harmonize alipata nafasi ya kutoa show kwenye siku ya wananchi. Show yake ilienda vizuri kabisa. Kikwete ataka mshikamano. Moja ya ujumbe ambao rais mstaafu aliutoa jana kwenye siku ya wananchi, aliomba klabu zishikamane. Mwanaspoti habari za michezo, kuna habari zifuatazo. Tetesi za mastaa majuu ukurasa wa 7. Messi amsubiri Van de Beek Barcelona. Mnahesabu lakini Arsenal yaliteta ni mataji tu. Mechi 5 zijazo Arsenal. Ni kwamba Arsenal ya kocha Arteta basi yenyewe ipo kuchukua mataji tu. Hii ni habari kusani na klabu ya Arsenal. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Mwanaspoti sehemu za mbele, kuna habari zifuatazo. Sisi ndio wananchi, mstufokee, Konde Boy noma, Tuisila Salpong bala, Mkapa yatapika. Baada ya ushindi wa goli 2-0 dhidi ya klabu kutoka kwa Burundi, basi Yanga wameonyesha ni kwa namna gani kwamba wao ni timu ya wananchi. Hasa siku ya jana pia msanii Harmonize alipata nafasi ya kutoa show kubwa kabisa pale uwanja wa Mkapa, wakati Tuisila na Salponga walionyesha uwezo wao mkubwa kabisa. Nye chongeni tumebeba tena. Simba Sport Club yaweka rekodi. Morrison aanza na moto. Hii ni habari kuhusiana na klabu ya Simba baada ya kumpiga Namungo goli 2-0, ambapo Morrison alionyesha uwezo mkubwa kabisa siku ya jana. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Champion, kuna habari zifuatazo. Zlatko nina majembe ya kazi. Hii ni habari kuhusiana na kocha wa Yanga akijitamba kwamba ana majembe kweli kweli. Mtaumia. Hii ni Yanga ya kibabe sana. Hii ni habari kuhusiana na klabu ya Yanga, ambapo siku ya jana walionyesha ni kwa namna gani wako safi kabisa. Wananchi wafunika Simba Day. Ni kwamba show ya wananchi imeonekana kuwa kali kuliko Simba Day. Huyo kisinda ni Morrison 7 unaambiwa. Hey, kwamba kisinda ni sawa na kina Morrison 7 hivi. Simba Sport Club waliamsha dude. Wakati huu kusoma zaidi naambia waanza na ngao ya jamii wakiupiga mwingi. Bwalia Morrison moto wao hauzimiki. Hii ni habari kuhusiana na mechi ya Simba na Namungo, ambapo Bwalia na Morrison wameonyesha uwezo mkubwa kabisa. Pia Simba wamepata nafasi ya kuchukua ngao ya jamii kwa mwaka 2020-2021. Kwa leo tunaishia hapo, na kuomba usahau kusubscribe, kulike, kucomment, pia kuturn on notification. Pia tunakuomba usahau kutembelea
blog yetu ya www.chartrend.com katika browser yoyote. Asante na karibu tena.